Sasa wewe uko na akili? Uko na akili? Hapo kwenye maji picha kukupata. Uko na akili na kifute cha kuja hivi hapo akikuona hapa. Karibu. Kwa nini kufungua mlango inakuchukua dakika ngapi? Nilikuwa in a very deep sleep. In a deep sleep. Sasa mtu angekuwa ananifuata hapo nje. Si angekuwa amenipiga ameniua kwa mlango yangu. Gani? Huh? You know nimekuwa nikifua the whole day in kazi nikalala nikajisahau. Eh, hey, so wewe kazi yako ni kulala kwa mlango huko jenga. Hayatakama. Umepata nimenunua mattress 2x4 na kitanda 5x6 wewe unalala tu the abyss. Sasa nisilale. Nabisha mlango 1 hour. Nisilale juu ninunua mattress. Hata kama unalala si unaacha masikio ya kusikia mtu akibisha. But si nimefungua sijatanda. After how long? After how long? Dakika kidogo tu because I was so asleep. Okay. Next time you must be very cautious. Mtu akibisha mlango unafungua immediately. Okay, ni sawa lakini hii kwa nimelala sasa ningeamka tu kwa usingizi hivi na kuja kufungulia mlango. Suppose ingekuwa usiku na bisha mlango watu wananifuata nje. But sasa hujani call kuniambia unakuja. Manze leo ni kubaya bwana nimejipata mahali pengine hata sijui bwana ile kutakuwa. Hii bandiana nikaleza hapa mahali bwana mimi amefika tu saa hii bwana. Ee, basi mimi nitafanya hani. Yaani hata sijui na niko na tetemeka tu bwana. Natetemeka. Usikia nakwambia amekaa. Kati. Kesi. So umeniambia ulikuwa unafanya nini? Nani yako kwa hii nyumba? Hakuna mtu kwa hii nyumba. Si labda ni jirani imetokea sauti imetoka na dirisha. Hakuna mtu hapa. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Sasa wewe kama mtu angekuwa ananifuata hapo nje, eh? Si angenipiga? Lakini sasa mtu mgeni akupiga, hata kumpigia simu na kufia. Kuniambia unakuja, but I'm sorry, I was asleep. Wewe unalala tu unalala. You don't get it for God, bro. No, no. Kama mtu alikuwa ananifuata hapo nje, ingekuwa usiku. Mtu ananifuata. Nimepisha mtu 1 hour. Si ningekuwa nimeuliwa na wale watu. Yes.
I can't accept that. Can it happen? What was in this house? None of it.